Ladies and gentlemen, CTA call to action tutorial, demo tutorial namba 3 hii hapa. Hii hapa nafikiri tutaenda speed kidogo except for the gradient part kwa sababu ni kitu ambacho hatujakigusia bado. So, kama kawaida, naanza vidoti vitatu juu kulia, image size 1080. Hii namba nairudia ili ikae kichwani kwako, 1080 540, sio? 2x1. Okay. Tenda kwenye layer, lock, zima jicho. Boom, click ndani ya canvas yako. Now we have the canvas. Shapes, step 2, au sio? Button hiyo hapo, shapes. Push left, push right. Push left, push right, au sio? Then tunakwenda kwenye radius. Boya. So, baada ya kwenda kwenye radius, tunaenda kwenye color. Now color, kama nilivyodokeza pale awali, sasa hivi nataka tukagusia kitu kinaitwa gradient kwa sababu tumeshagusa color mara mbili. Kwa hiyo tuenda kwenye hii button ya pili hapa, gradients. Unaona hizi ni gradients ambazo nilitengeneza awali, lakini itabidi tutengeneze mpya hapa mimi na nyie. Kwa hiyo tuenda kwenye hivi dot hapa, inabidi tuchague color tunayotaka sasa. Kabla ya kwenda kwenye hivi dot, let's say cancel. Turudi kwenye color hapo. Kama unavyokumbuka brand color yetu ni hiyo ya blue hapo, ambayo ni ya kwanza. Kwa nikiklik tunaona shape yetu imekuwa ya blue. Kwa tutakuja kwenye hichi kijumlisha. Tukiwa bado tuko kwenye color, tutakuja kwenye kijumlisha. Tutaenda juu pale kwenye penseli. Unaona kuna namba zimeandikwa pale zinaitwa hex code. HEX. Hizi namba hold hapo. Double click eti hold. Double click kwenye namba. Kisha double click hapo zikopi. Bonyeza copy. And then sema cancel. Hamna haja ya kusema okay. Kwa sababu tulichofanya hapo tumeiba hex code ya hii color ambayo tunataka kuja kuitumia kwenye gradients zetu. Kumbuka gradient ni rangi zaidi ya moja. Kwa hiyo tutarudi kwenye gradient, tutaenda kwenye kijumlisha tena. Tutachagua, unaona hapa kuna color 1 upande wa kulia na kuna color 2 upande wa kushoto. Kwa hiyo tutaenda kwenye color 1. Tutabonyeza hichi button hapa cha bucket, kikopo, kindoo, kikopo hicho kijamaa. Then tutaenda tena kwenye kipenseli sasa ili tukaipaste ile hex code yetu. Hiyo hapo iliyoko ni hiyo. Kwa hiyo tuta double click. Italeta mbwembwe zake. Tutaenda kwenye vidoti hivyo. Tutasema paste. Tukishabonyeza paste usiseme okay. Bonyeza hicho kitiki hapo juu cha blue ili uone pale juu imebadilika. Unaona imebadilika, imekuwa ya blue sasa. Then sasa hivi ndio useme okay. Boya. And then na hapa tena tutasema okay. Boya. Kwa tunayo color namba 1 tayari. Kwa hiyo tunabidi tuende color namba 2. Tutakuja tutabonyeza huku. Tutakuja kwenye kibucket chetu. And then tutabonyeza kipenseli. Tuta double click kwenye hizo hex code. And then tuta paste tena. Same color. Go with me. Stay with me right here. Kitiki. Tutasema okay. Kwa hiyo this is the same color. Lakini sisi tunataka iwe pale. Yani ipauke kidogo hii kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo I'll push this. Hii inaitwa hue. Ni maana yake ni hivyo rangi tu au color. Nitapush mpaka maybe hapo. Ukiangalia pale juu kabisa kuna kidoti kinaonyesha jinsi ilivyopauka. Na hii nitaipush kwenye white kabisa. Au naweza nikarudi mpaka hapo, ngoja tuiangalie nasemaje. Okay? Yes, so tumepata hiyo gradient. Gradient ni kwamba rangi moja inavyoingia taratibu kwenye rangi nyingine. Ndio na create hicho kitu kinaitwa gradient. Kwa hiyo sisi ile button yetu ni kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo juu pale kabisa kuna vitu wanaviita presets. Vile vibox. Kwa hiyo tutachagua hichi hapa. Hichi ndio tulichopo. Tutachagua cha kwanza kabisa hichi. Kwa hiyo imekuwa hivi. Kwa hiyo imeanza kama imepauka and then imeishia imekolea. And then tutasema okay. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye button yetu pale nikiklik kwenye canvas. Nikisema okay hapo. Alafu nikaklik kwenye canvas. Mtendo hatujailock, lock, come back, click.
Unaona nikiklik kwenye canvas unaiona button yetu ilivyo. Au kama ionekane vizuri, ngoja twende tubadilishe background hapa. Tuweke transparent. Maybe hapo vipi? Itakuwa inaonekana vema sasa hivi. Kwa hiyo unaona imeanza kwa kupauka afu imeishia imekolea. It's the same blue lakini ina gradient fulani hivi tofauti. Okay, kitu kinachofuata hapo ni kile kiduara kinachoonyesha kwamba go au order now au shop now. Kwa hiyo takachofanya ni kwenda kwenye shape and then tunabonyeza hiyo shape and then tunabonyeza humo ndani ili tupate shape ya duara hiyo hapo. Sasa hiyo ina fill ndani yake, ina fill nyeupe. Lakini sisi tunachotaka sio fill nyeupe, tunataka stroke nyeupe. Kwa hiyo kwenye fill tutaondoa opacity mpaka 0. Usiwe na wasiwasi, haijapotea, iko pale pale. Tutashuka chini kwenye stroke. Tutaweka stroke maybe 5 I think it's okay, or 6 is okay. And then tutaipunguza maybe that way mpaka hapo hivi. And then tutatafuta color, tunataka rangi nyeupe, tumesema click white. And then tutasema okay. Then tutaenda kwenye position, relative position, click center. And then tutasema okay. Then tutakuja kwenye pixel au okay, relative position, and then tutaipush kulia kabisa kule mwisho, boom. Tutasema okay. And then tutakuja kwenye position sasa. Tutaanza kuirudisha, tutaongeza pixels za kutosha tu and then ili irudi speed. Mpaka hapo hivi. Sioni vizuri, nitaka kuona vizuri, nitabonyeza zoom. Then nitatumia vidole nitazoom. Tusogeza huko left. And then tutapunguza pixels zangu hapa chini kidogo and then tutaanza kurudi. Maybe something like that. What do you think? Or maybe that. I think that's okay. Ila na wasiwasi na size. Go back to the shape. Zoom out. Then tuipunguze zaidi. Did we lock this thing? Ni kwa sababu tujabonyeza zoom. Unaona ile zoom button pale? Hiyo. Ndio maana nilikuwa siwezi kuipunguza. Kwa hiyo we come somewhere here. Maybe that size. And then tutasema okay. Tutarudia position horizontal and then push right. Sema okay. Njoo kwenye position ya kawaida. Ongeza pixels za kutosha ili irudi haraka. Okay, na kama uoni kama mimi, unaweza ukazoom kwa kutumia vidole. And then sasa hapa tutarudi kwa style hii hapa. Now that's perfect. Boom. Bonyeza namba zile za zoom. And then bonyeza kialama cha zoom chenyewe. Acha. Go to layer, lock it. Toka kwenye layer, click kwenye canvas yako. Now that's the cycle we were looking for. Okay, baada ya hapo tunahitaji kile kiarrow sasa. Now these are PNG shapes. Kama unakumbuka pale kwenye lile andiko tulilopost kwenye ile article, niliweka na links za websites ambazo unaweza ka download PNG za bure tu kibao unazotoka wewe, icons tofauti. Kwa hiyo now inabidi tuende kwenye kijumlisha, and then from gallery. Sasa tuko kwenye gallery hapa. Unachagua this guys. Huyu jamaa huyu. Mbona huyu jamaa? Huyu jamaa ndio nitakiwa tumweke pale. Kwa hiyo inabidi tuseme okay. Tukishasema okay, inabidi tuende kwenye relative size. Huyo. And then maybe tumweke ngapi? 10 na ngapi? 15. Let's try this. 15 bado ni mkubwa. Tumweke saba. Tujaribu 6. 6 I think it's perfect. Then tutasema okay. Tutakuja kwenye relative position, tutamweka horizontal, vertical, and then tutampush kule mwisho. Sema okay, come to position, push paka mwisho ili irudi haraka.
something like that. Tumepitiliza, wanasema ukisifia kukimbia unapitiliza nyumbani. Maybe turudishe pixel kadhaa, and then somewhere there, I think that's center right there. Sema okay, go to color, washa color yako, tafuta white, sema okay, go to layers, lock it, toka kwenye layers, click it. I think we're done. No, we are not. Tumesahau kuweka maandishi. Nakumbuka kile kilea cha text tulikizima huko, hichi hapa chini. Kwa tutakuja kwenye vidoti vya kushoto kabisa huko, tutapandisha juu, tutawasha jicho. Safari hii tumekumbuka click the layer ili kuiselect, toka kwenye layers, and then tutakuja kwenye A ili kupata tools zote zinazo control text. Tutaenda kwenye nini? Tuende kwenye font kwanza. Font ni AB, this guy here. Font yetu tunaikumbuka, Bebas. Mtu mmoja niandikia hapo kwenye comments za YouTube, is it Bebas au Bebes new? Kwa kisha select here, sema okay, and then maybe size, I don't know, push it like 105. Okay, nichagua 105. Tutafuta kipensel chetu, click pencil, double click kwenye text, select zote, and then andika I don't know, chochote unachojisikia, lakini mimi nataka kuandika order. Nimechapia order now. Nimechapia tena order now. Okay, now tuenda kwenye position, relative position, kisha iko center horizontally, sema okay, then position ya kawaida, push it a little bit, tuirudishe nyuma huku. Size imekuwa kubwa sana, kwa hiyo ilikuwa ngapi? Size 105, let's take it to 100. Bado ni kubwa, let's take to 90. Okay, position horizontal. Okay, position, push it in. Bado ni kubwa sana. Let's tuipunguze tena. Let's take it to 85. Let's take it to 85. Okay, position horizontal. Okay, position, push it in, something like that. Sema okay, go to layers, lock it. Imeshalokiwa, click okay, click inside the canvas. So now we are done for sure. So far so good, ain't it? Kwa tumegusa gradients, tumegusa shapes, tumecreate hiyo shape ya duara, and then tukaimport hivyo vimishale ambavyo link yake ipo pale kwenye ile andiko. Ukiwa kwenye group pale utaliona lile andiko, ukiklik ukienda ukisoma utapata zile links ambazo unaweza download hizi shapes tofauti. So karibu sana Pixel Lab Telegram group ile kule, na anytime man. I hope you like it. I hope mtafanya vitu vingi, na ukifanya kitu tafadhali share na mimi pale kwenye group ili tuweze kudiscuss kwa pamoja na tuweze kujifunza kwa pamoja, au sio? So let's catch up on the next one. So I've been your coach, JAYJOE aka Latian Kira Show, and this has been beautiful, man. Alright, 1